shule yako, kwa shule. Rebuild na wakati wa repair. Bwana asifiwe. Our spiritual hedge. Maana in one way or the other katika mafundisho tumekuwa nayo, hakika ukuta umebomoka. Ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe. Our spiritual hedge, the family hedge, Bwana asifiwe, zimebomoka. Lakini sasa Bwana ako katika kazi ama ako katika business ya kurebuild. Bwana asifiwe. Rebuilding, repairing. And when I talk about spiritual hedge, what do I mean? It means it is God's wall of protection. When I talk about spiritual hedge, this is God's wall of protection to believers. God's wall of protection to believers. And note this. Remember, this wall is mobile. Wherever you go, God's protection is with you. Bwana asifiwe. So wakati naongea about spiritual hedge, remember it is God's wall of protection. And this wall of protection is mobile. Bwana asifiwe. Kama jinsi hauachangi simu yako unaenda nayo, ndio sababu inaitwa mobile. So even the spiritual wall, about that is God's protection, it is always mobile. Wherever you go, God's protection is with you. And now we see mfano moja hapa katika Biblia, habari ya huyu mtu anaitwa Job. Na Job had 4 hedges upon his life. Bwana asifiwe. Alikuwa na kuta, naweza kusema kuta nne katika maisha yake. And can we go back to verse 10? I think please verse 10, maana mahali hapo ndio kuna these wedges. And I want you to connect this word na fundisho leo tumefundishwa hapa na mtume, habari ya kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe. So wall number 1 or hedge number 1 was a wall around him. Bwana asifiwe. And remember here, huyu ni shetani anamwambia Mungu, akasema, have you not put a hedge around him? Bwana asifiwe. Sisi adui anaweza akasimama mbele za Mungu na atushuhudie hivyo. Ni swali la kujiuliza. So hapa shetani anamwambia Mungu, have you not put away? Even devil himself knew ya kuwa Job kuna kuta Mungu amemzungukia nazo, na kuta la kwanza ni yeye mwenyewe, you personally. Bwana asifiwe. So have you not put a hedge around him? Now wall number 2 or hedge number 2 ambayo ilikuwa katika maisha ya mtu huyu wa Mungu anaitwa Ayubu. Akasema namna gani? And his household and everything he has. Kisha nayo nyumba yake na kila kitu alicho nacho Bwana alikuwa amekizungukia na ukuta. Bwana asifiwe. Then hedge number 3 ama ukuta wa tatu, akasema namna gani? You have blessed the work of his hands. Bwana asifiwe. Katika kubarikiwa kazi ya mikono yetu. So kazi ya mikono yetu, kama jinsi tumefundishwa, tunahitaji tuwe na ukuta umezungukia kazi ya mikono yetu. Maana pia the devourer ako hapo. Unajua nimeshangaa sana, tunakula na hatushibi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then wall number 4, tumeona wall ya tatu ilikuwa bless the work of his hands. Then wall number 4, asema namna gani? So that his flocks and herds are spread throughout the land upon his possessions. Bwana asifiwe. Mali alikuwa nayo, Bwana alikuwa amemzungukia. Bwana asifiwe. Hallelujah. So kwa nini Mungu akamzungukia Ayubu namna hii? Kumbuka neno limetuambia pale namna gani Mungu mwenyewe anashuhudia kwa shetani, anamwambia, umenionea mtu wangu. Maana katika huo mji hakukuwa na mtu mwaminifu, hakukuwa na mtu ameogopa Mungu kama Ayubu. Hapa tunafundishwa namna gani wapendwa? Takapomwogopa Mungu, na nimesikia mtume akituambia habari ya kumwogopa Mungu. Takapomwogopa Mungu, Bwana asifiwe, takapomtii Bwana, takapomheshimu Bwana na mali zetu, kila wakati atakuwa ametuzungukia. Bwana asifiwe. Na huu ukuta, this spiritual hedge, remember it is mobile. Bwana asifiwe. Isifike mahali Bwana alia kama jinsi alivyolia katika kinywa cha nabii Isaia 5. Bwana sitaki kurudi pale about God's vineyard, Isaia 5. Utasoma wewe mwenyewe ukienda nyumbani. Bwana asifiwe. Maana wakati Mungu anapolizungukia kanisa lake, anapotuzungukia, kuna kitu anahitaji kutoka kwetu. Anahitaji tukaweze kumzalia yale matunda. Bwana asifiwe. So hapa tunamwona, tunafundishwa fundisho kubwa sana hapa na mtu huyu anaitwa Ayubu, na jinsi Bwana alivyokuwa amemzungukia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hedge, it is about shutting in. Hedge, it is about protecting, making a fence. Bwana asifiwe. Then began to speak to them in parables. A man planted a vineyard, he put a wall around it, like a pitch for the winepress,
and built a watchtower. Then he rented the vineyard to some farmers and went away on a journey. Bwana asifiwe. So huyu mtu alipanda, alikuwa na shamba lake, akapanda na akaweka nini? Akaweka ua. Bwana asifiwe. Na kisha yeye akaenda kwa safari ya mbali. Ndio huwa inafundisha it's another teaching here, but huwa nataka tuone about a wall. Bwana asifiwe. So he built a wall around his vineyard. Maana alijua asipojengea shamba lake kule ukuta, adui naye ni mwizi, atakuja kuiba na kuharibu. Bwana asifiwe. Now if you are with me, na katika hizo Sunday tatu tumekuwa tukija kanisani, tumekuwa tukifundisha mambo mengi sana, na yale amefanya tuwe na so much mess in the spiritual realm. Bwana asifiwe. So kwa haraka tena, wacha tu niwakumbushe kidogo things that break spiritual hedge, mambo ambayo yanavunja ule ukuta wa kiroho, mambo ambayo yanavunja ule ukuta wa kiroho. Jambo la kwanza tu, I have 4 of them. Number 1, sin. I'm not going deep into this one. Sin. Number 2, fear. Number 3, doubt. Number 1 is sin. Things that break the spiritual hedge. Kumbuka nawaza kwa historia tu katika maisha ya Ayubu. Mwangalia Ayubu tu na uone Bwana jinsi alivyokuwa amemjengea ule ua. So jambo la kwanza, one thing that breaks the spiritual hedge, that is sin. Number 2 is fear. Number 3 is doubt. And number 4 is unbelief. So vitu hizi 4 nikaona ya kuwa hizi zinafanya namna gani? Zinafanya the spiritual hedge ifanye namna gani? Ivunjike. Na ni nani anafanya hii kazi? Kumbuka ni the old serpent, the enemy, the devil, our accuser. Bwana asifiwe. Na sasa hapa ninaona Paulo anasema hivi katika kitabu cha Ephesians 4:27. Go with me quickly. Ephesians 4:27. Paulo anawaambia kanisa la Efeso namna gani? Don't give the place to the devil. Usimpatie shetani nafasi. Maana anasema namna gani? And do not give the devil a foothold. And hiyo inasema namna hiyo. Ingine inasema don't give him a place. Usimpatie nafasi, because he is the old serpent. He is our accuser. Niye atakuletea hiyo fear. Kumbuka fear ni silaha yake moja. Nawe ukiwa na uoga, utavunja ule ukuta. Bwana asifiwe. Ukumbuke ya kuwa huyu serpent, huyu nyoka wa zamani, ni yeye katika kitabu cha Mhubiri 10 na mstari wa 8 tunaambiwa namna gani? Yoyote atakayevunja ukuta na nyoka ikaingia na imuume. Bwana asifiwe. Hallelujah. Again in the book of Revelation 20 verse 2, the old serpent. Nasema habari ya the old serpent. Maana he is our accuser. Na yeye ndiye anafanya watu wafanye dhambi, analeta uoga, analeta doubt na analeta unbelief. Na sasa ukiwa na mambo haya 4, ukuta unabomoka. Na ukuta ukibomoka, hautakuwa kama Ayubu. Bwana asifiwe. Zile baraka za Mungu tunazihitaji. We need this blessing. This is spiritual blessing and even the physical blessing. Mmesikia apostol akisema habari ya pesa. Bwana asifiwe. Pesa ziko mahali. Haleluya. Zimegojelea Mungu. Ziko tu mahali zimewekwa. Na sisi watu wa Mungu tutapewa. Si basi tuondoe doubt, tuondoe fear, tuondoe unbelief. Mahali tumefanya ukuta ubomoke. Tuambie Roho wa Bwana sasa, you are the repairer of the hedges. Come and repair us. Bwana asifiwe. Come and rebuild us once again. Hallelujah. So I had those 4 things ambazo zinafanya ukuta ufanye namna gani? Ubomoke. Now, let us go now to repairing and rebuilding. Things that rebuild a spiritual hedge. Number 1, the presence of God. Number 1, the presence of God. Things that build a spiritual hedge. The presence of God. And the presence of God. Uwepo wa Mungu. Na tunamwona mtumishi wa Mungu anaitwa Musa, anamwambia Mungu namna gani? Hatutoki hapa kama hauendi pamoja na sisi. Kama uwepo wako Bwana hautakuwa pamoja na sisi, hatutatoka mahali hapa, maana hatutaweza. Musa alielewa na alijua ya kuwa uwepo wa Mungu ukiwa katikati yetu, tutaweza kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. So the moment the presence of God is always with you. Kumbuka tumesema this spiritual wall or this protection, God's protection, it is mobile. Wherever you go, God's protection is with you. Bwana asifiwe. So the presence of God is with you. Now when you have the presence of God with you, utakuwa na that spiritual wall. Bwana asifiwe. And kwa nini the presence of God iondoke katika
katikati yetu ni kwa sababu tu ya dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi peke yake. Hallelujah. So utaona reference from the book of Psalms 119, 114 for that one. The presence of God. Psalms 119, 114. Hatutazisoma. Shall go now. Okay. Then another reference from the book of Psalms 115, 11. Psalms 115, 11. And another one, Psalms 91 and verse 3, about the presence of God. Habari ya uwepo wa Mungu. Now, utakaposoma those scriptures, you are my refuge and my shield. I have put my hope in your word. Tunamwona mwandishi wa Zaburi jinsi anavyosema. So, hizi Zaburi 3 nimekupatia, utaona ya kuwa note the positions and weapons of protection due to being in God's presence. Now, when you are in God's presence, Bwana asifiwe, he shall be your refuge. Utakuwa na tumaini. Then, another thing that we build a spiritual hedge, it's all about praises. Praises. Praising God. So when we come to the house of God, ndio Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana. Maana kwa nyumba ya Bwana kuna kigosho, kuna kumsifu Bwana. Na tunapomsifu Bwana ule uzito unafanya namna gani? Unaanguka. Bwana asifiwe. Ulitoka nyumbani ukiwa gloomy, ulitoka nyumbani kama hamsikizani, but when you come into the house of God, mwambie Bwana sasa nimeacha yale na kiagoinele. Bwana asifiwe. Daudi alimwambia Bwana mpaka nguo zake zikafanya namna gani? Zikaanguka. So wakati tunapomwimbia Bwana kutoka kwa mioyo yetu kabisa, anatujengea ule ukuta. Bwana asifiwe. Anatujengea ule ukuta. So in the book of Psalms 22 number 3, Psalms 22 number 3, you have to praise God. Utaona pale Psalms 22 number 3. Yet you are enthroned as the Holy One. You are the praise of Israel. Yes, God is the one who is enthroned. Ni yeye amekalia kiti cha juu sana, kiti cha heshima sana, kiti ambacho ameinuliwa juu zaidi. Bwana asifiwe. So ni yeye mtakatifu wa Israeli, na so sifa zote ni zake. So katika Isaiah 61 na mstari wa 3, the book of Isaiah 61 verse 3, anatutoa ile nguo ya huzuni. Give us that one kidogo. Isaiah 61:3. Endelea tu kuunganisha hizi. Isaiah 61:3. And provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, and a garment of praise instead of a spirit of despair. Maybe you are so much desperate, things did not work out. But when we praise God, na tunapomkubalisha anatupatia that garment of praise. So when you praise your God, remember you are building a wall around your life. So kuanzia sasa tuwe tunampraise God na nguvu kabisa. We need angelic ministry, or we release angelic ministry by speaking and confessing the word of God. Hallelujah. Then number four, things that will build the spiritual hedge, blood of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya tiririka. Blood of Jesus. Exodus 12:13. Exodus 12:13. Exodus 12:13. The blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I'll pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Habari tunaielewa. Musa na wana wa Israeli kule Egypt walipokuwa wanajiandaa kutoka, akaambiwa habari ya damu. Na sasa damu hiyo ya that lamb ilichinjwa usiku ule, sasa imefananishwa sasa katika agano jipya na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. So when we have the blood of Jesus, we surround ourselves with the blood of Jesus. We purge ourselves with the blood of Jesus. Our families, the works of our hands, tunajitengea ule ukuta. Then again, in the book of John 1:29, in the book of John chapter number 1 verse 29, tunaona hapa naye Yohana anasema habari ya mwana kondoo wa Mungu. Anasema the next day John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." So, blood of Jesus is one of the things we need to rebuild our spiritual hedges. Then number 5, the armor of God. Armor of God. Prophetic ministry. Prophetic ministry.
prophetic ministry, prophetic ministry. And I thank God because our church is prophetical. Bwana asifiwe. Prophetic ministry. And when I talk about prophetic ministry, Paulo anamwambia Timotheo namna gani? 1 Timothy 1:18. 1 Timothy 1:18. 1 Timothy 1:18. 1 Timothy 1:18. Asifiwe. Na so pale anamtempt na food. Badilisha mawe haya yawe nini? Mkate ule. Na kisha anamweka mahali pa juu, katika mnara juu, mahali juu. Made about you, so that by following them you may fight a good fight. You will fight a good fight. Na wewe ukililinda lile neno la kinabii limenenwa juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na so you will build that hedge, that spiritual hedge, by having that prophetic word upon your life. Mwisho, intercessory prayers. Intercessory prayers. Maombi ya intercessory. That is the book of Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30. Make up the hedge. Ezekiel 22:30. Intercessory prayer. I looked for a man among them who will build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it, but I found none. God forbid. So wakati huu wa Ezekieli, Mungu akaangalia ni nani huyo atakayeweza kusimama aweze kujenga ukuta, na ili ama mtu tu atakayeweza kusimama on the gap, ili Mungu asiweze kuangamiza taifa. Taifa letu la Kenya linatuhitaji kwa wakati huu kwa sababu ya this COVID-19. Bwana asifiwe. So ni mimi na wewe tutaweza kusimama kwa mwanya kwa sababu ya taifa. Then again you have to stand kwa mwanya because of your family. Bwana asifiwe.